watu wengi hupendelea urembo na mwili pamoja na kuhakikisha kwamba viungo viko imara. Mm-hmm. Na wanapotembelea saluni au hata vinyozi huwa kuna muda swafi kabisa wa kukandwa kandwa ambao mara nyingi sana haukosekani katika vyumba hivyo. Lakini je, unafahamu masaji ya taulo moto? Mm-hmm. Yani fire towel massage. Mwanahabari wetu wa masuala ya urembo Fatma Bugu anaangazia jinsi masaji hiyo inavyofanyika. Mm-hmm. Na ni vipi inasaidia viungo vya mwili kulegea legea na kulainika. Tazama Ulimbwende. Ambao fatal massage ilianza kitambo sana, ilikuwa inisho ya kitambo wakati hata madaktari waanze kutibu. What happens when I'm doing that, I like using black toys. Yeah, napenda sana kutumia hizo. Nikizitumia huwa mtu anatumia flammable thing. Lakini mimi na prefer surgical spirit. Ambapo nikitumia surgical spirit iko huwa ni available kila mahali na inasaidia mtu wake huwa kwanza unatulia kiasi. Nikishaiwasha tu hivyo inakaa for just a minute. Then naizima. Na pia huwa na cooperate na client in case heat izidi. Ananielezea so naweza zima. Siwezi jua mpaka hata kama na, wengine wanasikia hiyo heat imezidi kwa haraka. Wengine wana take time. Ina depend. So akishaniambia imezidi, hapo ndo naizima. Kwa nadhani ni moto inachoma, lakini kwa vile haichomi. Joto tu kidogo inaingia vizuri kwa mgongo. Moto haiwezi choma unless nafanya mtu mwenye si professional. Yeah. Lakini huwa haichomi kabisa moto. Na huwa najua binu pia za haiwezi kufikia hata kwa skin. Iko very relaxing. And you feel a bit different kama ulikuwa na pain. Hiyo nayo ni instant because I do natural things. Huwa natibu naturally, hakuna dawa natumia ama nini, nizo tu za kitambo. Nilikuwa nasikia baridi kwa mifupa na after kufanyia hivi sasa at least nasikia niko poa. Asili yake ni ya China, yeah, na a bit of India pia huwa wanazifanya. Yeah, fatwell huwa inasaidia sana kama umeingiwa na baridi ya AC, sana kwa bones unasikia kama uko na stitches kwa hii side huku, kwa bones huku back pain na kusubua sana. Saa zingine inakuwa tu si joints ziko na shida. Inaweza kuwa pia baridi imeingia direct. Na wewe inasaidia sana wewe na tip inaweza maliza hata common cold ukiwa nayo. Na wewe inasaidia skin yako isiwe na isishikane isizeeke yani. If you can do it once a month maybe. Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.